Polisi wa kwanza alisema, baada ya kupoteza muda wetu mwingi, ndio unakubali sasa. Huku akinitazama kwa sura iliyojaa hasira. Lakini kabla sijamalizia kauli yangu, nilipokea ngumi ya uso kutoka kwa polisi wa pili. Nikaanza kuona mawingi mawingi. Niliweza kusikia sauti ya polisi mmoja kati ya wale ikisema, utaenda kujieleza mahakamani. Baada ya hapo sikuelewa nini kiliendelea. Hadi masaa machache baadaye nilipozinduka kutoka katika usingizi mzito na kujikuta nipo katika chumba fulani. Kwa mandhari yake haraka nikagundua kuwa nilikuwa hospitali. Taratibu nilijaribu kupepesa macho huku na kule. Niliweza kumuona askari wa kike aliyekuwa ameketi upande wa kulia mwa kitanda nilichokuwa nimelala. Lakini pia niliweza kugundua uwepo wa Sakina aliyekuwa amesimama jirani na dirisha akichungulia kutoka nje. Nilishindwa kujizuia na kujikuta nikikohoa kwa nguvu na kuwashtua wote. Mungu wangu, shirimu mdogo wangu umezinduka, aliongea huku akiachia tabasamu hafifu. Nililoweza kuliona kwa mbali ambalo liliongozana na machozi yaliyomtiririka mashavuni. Akajaribu kutaka kuingia wodini, lakini askari alimzuia asiingie. Na Sakina, mimi sijamua baba. Na wala sijawahi kuwa na uhusiano wa kimapenzi. Nilishindwa kumalizia kuzungumza na nilianza kulia. Askari alinitazama kwa dharau na kusonya, kisha akaangalia pembeni kama mtu aliyehisi kichefuchefu na kutamani anitapike. Najua sheri, huwezi kufanya kitendo kama hicho. Huna ujasiri hata wa kuua mjusi. Ungewezaje kumuua mtu, tena baba yetu? Alinyamaza kidogo na kujifuta machozi yaliyokuwa yakimtiririka, kisha akaendelea. Vipimo vya madaktari vimeonyesha kuwa baba alifariki kwa sumu kali ya kupuliza ambayo ilitiwa kwenye ile body spray. Nini? Niliuliza kana kwamba sikumsikia vizuri Sakina. Ndio hivyo sheri, lakini una asilimia chache za kushinda hii kesi. Hata hivyo, mimi nipo upande wako. Na nimekutafutia mwanasheria ambaye atakusimamia. Na mama je, yupo upande gani? Nilimuuliza kwa sauti iliyotoka kwa taabu sana, ikiambatana na kwikwi za kilio. Asante kwa kusikiliza hadithi ya Siwezi Kuua. Hadithi hii imeandikwa na kusimuliwa na Nunuw Omar Mikengesi na kuletwa kwako na Swahili Short Stories. Tafadhali subscribe kwenye YouTube channel hii ili usipitwe na sehemu ijayo.